Ukraine imeyarai kwa mara nyingine mataifa ya magharibi kuongeza na kuharakisha msaada wa silaha kwa nchi hiyo katika wakati hujuma za Urusi zinaongezeka upande wa mashariki, ikiwemo shambulizi la hivi karibuni lililowaua watu wasiopungua 40 huku karibu na mto wa Dnipro. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba. Kupitia hotuba ya kila siku inayotoa kwa taifa, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amerejea wito wake wa kuyataka mataifa washirika kuacha kujivuta-vuta na yatume nchini Ukraine silaha zaidi na kwa haraka ili kuvisaidia vikosi vya taifa hilo kudhibiti kile amekitaja kwa hujuma kutoka Moscow. Matamshi hayo Zelensky ambaye amekuwa akiyatoa kila wakati tangu kuanza kwa vita yamechochewa na mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya Urusi huko upande mashariki mwa Ukraine. Mwanzoni mwa wiki hii, vikosi vya Urusi vililenga maeneo kadhaa kwa makombora mazito, ikiwemo shambulizi moja lililosababisha vifo vya watu wasiopungua 40 huko karibu na mto Dnipro. Zelensky amelitaja shambulizi hilo kwa juhudi za Urusi kujiongezea nguvu na udhibiti katika uwanja wa vita, na ametaka mataifa yanayounga mkono nchi yake kufanya maamuzi ya haraka ya kuongeza usambazaji wa silaha. Yumkini Rais Zelensky alikuwa analenga kutuma ujumbe wa wazi kabla mkutano wa mataifa rafiki kwa Ukraine utakaofanyika nchini Ujerumani baadaye wiki hii. Mkutano huo wa siku ya Ijumaa kwenye kambi ya jeshi ya Ramstein magharibi mwa Ujerumani utakuwa jukwaa la mataifa magharibi kujadili nyongeza silaha kwa Ukraine. Mawaziri wa ulinzi wa karibu mataifa 40 washirika wa Ukraine na maafisa wengine waandamizi wa jumuiya za ulinzi ikiwemo NATO watahudhuria mkutano huo. Katika miezi ya karibuni, shinikizo linaongezeka hasa kwa Ujerumani kuongeza msaada wake wa silaha kwa Ukraine. Ukraine ingependelea kupatiwa vifaru vya kisasa chapa Leopard inavyovihitaji sana kwenye uwanja wa vita. Hata hivyo, utawala wa kansela Olaf Scholz inaonyesha bado haujafikia uamuzi wa kutuma aina hiyo ya silaha nzito, na hilo haliwafurahishi washirika wengine wa magharibi. Rais wa Poland Andrzej Duda na mwenzake wa Lithuania wamekaririwa kwenye kati tofauti hii leo pembezoni mwa mkutano jukwaa la kiuchumi unaoendelea mjini Davos, wakiitaka Ujerumani kuacha kujikokota na ipeleke vifaru vya Leopard nchini Ukraine. Poland yenyewe imekwisha sema itatuma aina hiyo ya vifaru angalau 14 kwa Ukraine. Hapo jana Uingereza nayo ilitangaza kwa itatuma aina nyingine vifaru mamboleo chapa Challenge 2 pamoja na vifaa vya kijeshi kwa Ukraine ikiwemo magari na makombora ya ulinzi wa anga. Huko kwenye uwanja wa vita mashariki mwa Ukraine, duru zinasema Urusi imevurumisha zaidi ya makombora 70 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Makazi zaidi ya 15 yamelengwa karibu na mji wa Bakhmut na mji mwingine jirani wa mkoa wa Donetsk wa Solidar, eneo ambako vikosi vya Urusi na Ukraine vimekuwa vinapambana vikali kwa wiki kadhaa.